was here 2019. Yes, when we had a big crusade here. Mwezi wa pili, tarehe 24 mwaka wa 2020. And I was here for the 3 days. Nilikuwa na mkutano wa hadhara hapa mkubwa sana na nilikuwa hapa siku zote tatu. I joined the ministry in 2004. Nilijiunga na huduma mwaka 2004. Around February 2004. Ni karibu mwezi wa Februari pale. 2004 is not 2024. Mwaka 2004 sio mwaka 2024. And when I arrived in this ministry, I said I have arrived. Na nilipowasili katika hii huduma nikasema nimewasili. Because I had really walked. Maana nilikuwa nimetembea. Every storm has come and passed. Kila dhoruba imekuja na kupita. But I said I'll stay here until I see the end. Na nilisema nitakaa hapa hadi nione mwisho. Maybe you came yesterday and you are saying sioni nikikaa hapa. Yawezekana ulikuja hapo jana na unasema sioni nikikaa hapa. A long term tenure. Ni mahali pa kukaa kwa muda. Waiting upon the Lord. Ukimngoja Bwana. Nani? Amujasikia hii maneno wanasema, I said I ngoja tu. Wewe endelea. Till the enemy started attacking me. Hadi maadui wakaanza kunivamia mimi. My first was, who is this that the Lord brought to us today? Who is this I didn't talk to last week? Ni nani huyu aliyenena nasi wiki ile? Ni nani huyu ambaye sikunena naye wiki iliyopita? My bishop may not know. Askofu wangu anaweza kosa kujua. My father in heaven. Lakini babangu mbinguni knows my job. Anajua kazi yangu. So one day I was sick. Kwa hivyo siku moja nilikuwa mgonjwa. And I was admitted. Na nikalazwa. When I was admitted, I've been sick in and out, in and out. Nilipolazwa nilikuwa ninagonjeka ninatoka na rudi. 2 months. Kama miezi miwili. But this time I was so defeated. Lakini wakati huo nilikuwa nimeshinda. That was 2012. Huo ni mwaka 2012. I couldn't even pass urine. Hata singeza kwenda haja ndogo. And I had pain everywhere. Na nilikuwa na uchungu kila mahali. So when I was tested, my urine was with the pass. Kwa hivyo nilipopimwa basi mkojo wangu ulikuwa na usaha. I go for MRI. Kwa hivyo nikabidi niende MRI. When they checked the MRI, walipochunguza MRI. My kidneys were infected. Figo zangu zilikuwa zimeathiriwa. The bladder was swollen. Mfuko wa mkojo ulikuwa umefura. Yes, but the kidney was fibrated. Lakini figo ilikuwa imeharibika, ilikuwa imefura zaidi. So they admitted me for 2 weeks. Kwa hivyo wakanilaza wiki mbili. It was worse to worse. Ilikuwa mbaya, inaenda kuwa mbaya zaidi. Because the liver is the cleanser and the supply of the blood. Kwa sababu hata liver ambayo inasafisha na kutengeneza damu. So the blood was bad. Kwa hivyo damu ilikuwa imeharibika. So it was supplying bad pus all over my body. Kwa hivyo ilikuwa ina zungusha usaha mwili wote. I didn't have that idea. Mimi sikuwa na hilo wazo. After the MRI, they discharged me to go home. Baada ya MRI wakaniruhusu kwenda nyumbani. Then Bishop Janet, who is my younger sister. Alafu Askofu Janet ambaye ni dadangu mchanga. She's an archbishop in Western Province. Yeye ni archbishop upande wa magharibi mwa taifa. I told her this is the results I have. Nikampigia nikamwambia hii ndio matokeo ya uchunguzi ninayo. Madaktari wakaita wanangu. Your mom has kidney cancer. Wakaambia madaktari wakimbia wanangu mama yenu ana saratani ya figo. And she's going to take a lot of money. Na anaenda kuchukua pesa mingi sana. So just take her home. Kwa hivyo mpelekeni nyumbani. Then we'll give her pain relief. Na kisha tutampatia dawa za kupunguza machungu. But they knew I was suffering from liver. Lakini walikuwa wana jua ninateseka kutoka kwa liver. They knew my, they break the hearts of my children. Lakini walivunja, walijua watavunja mioyo ya watoto wangu. Walijua watavunja mioyo ya watoto wangu. So one of them when he went back wakamwambia, your mom, my daughter-in-law mmoja wakamwambia, your mother-in-law has cancer of the liver. Mmoja wa binti zangu mke wa kijana wangu wakaenda wakamwambia mama yenu akona saratani ya maini. Lakini sikuambiwa mimi mwenyewe. But now I was at home, I could not even see well. Lakini sasa nilikuwa nyumbani hata singeweza kuona vyema. I could not eat because of the pain all over. I could not sleep. Singekula wala kulala kwa ajili ya uchungu kila mahali. My urine was a problem. Mkojo wangu ulikuwa shida. I was urinating now, urine mixed with blood. Sasa nilikuwa ninakojoa mkojo ambao ulikuwa maana hali yote mwili wote ulikuwa umekosa kufanya kazi sasa. So the papers went to Nairobi. Kwa hivyo wakaenda Nairobi, makaratasi yakaenda Nairobi.
Then that day, alafu hiyo siku, there was something bad in the bishop's council. Kulikuwa na kitu mbaya katika baraza la maskofu. So the two mightiest prophets were very tough on them. Kwa hivyo manabii wakuu zaidi wa Bwana walikuwa wakali sana kwao. They were so scared even to give him the papers. Na hata wakaogopa sana kumpa hizo stakabadhi. You know when sometimes they don't want to talk to you, you know. Unajua wakati mwingine wakitaka kama hawataki kuongea wewe unajua. But my sister was holding her paper and she ran where left almost outside the compound and looked again back. Lakini dango alikuwa ameshika karatasi akakimbia karibu atoke. Then he told her, what is the problem, come here. Akamwambia shida ni gani kuja hapa. She said, I have one of the bishops in Eldoret. Akasema niko na mmoja wapo maaskofu kule Eldoret. Diagnosed with the cancer of the kidneys. Amepimwa amepatikana na saratani ya maini. Then she gave him, she said, give me the papers. Akasema nipe stakabadhi. And he said, I noticed you have a problem. Akasema nilitambua kwamba uko na shida. Then he opened the papers, the MRI results and everything and looked at it. Akafungua matokeo ya MRI akaitazama. Being a doctor also and a researcher of cancer. Akiwa daktari pia na mtafiti wa saratani. He gave now a new diagnosis even from the cancer of the liver now. Akapata ile uchunguzi kutokana katika na saratani ya maini sasa. The effect in the kidneys is because of this cancer. Akasema hata maini na figo zinatokana na saratani. The liver. Ni shida ni maini. Because yote ilikuwa imetokana nyama na imekaa hivi. Maana yote ilikuwa imetokana nyama imekaa hivi. So he took, you saw if you are so him on the nini, how he took the papers. So hivyo alichukua zile stakabadhi. And put them in his Bible. Akaziweka katika Biblia yake. And the Lord commanded him again. Na Bwana akamamrisha tena. To go and sleep on those papers. Kwenda na kulalia hizo stakabadhi. He was preaching, he couldn't go far. Alikuwa anahubiri hangeenda mbali. The other day when he was talking. Yes, kuingia alipokuwa anazungumza. But he took the papers and the Lord told him, give her a new kidneys. The new liver from your liver. Akachukua stakabadhi hizo bana kamwambia mpe figo mpe na maini mpya kutoka katika maini na figo zako. We have God in this nation. Tunaye Mungu katika taifa hili. Siwezi kuja kanisani kama mwenye nimekuja kama mwizi. Siwezi kuja kanisani kama nimekuja kama mwizi. I come to church with full of joy. Nakuja kanisani kwa nimejaa na furaha. Sunday is my best day. Jumapili ni siku yangu bora zaidi. I meet my brothers. Naambia ndugu zangu. I fellowship with my sisters. Naabudu na dada zangu. They can encourage me. Wakaniimiza. I can encourage them. Naweza kuwahimiza pia. This day should be a very good day of fellowship. Hii siku inapaswa kuwa siku nzuri ya ushirika. I've discovered it in our churches. Na imekuwa katika makanisa yetu. Tumeanza kuwa na time saa ngapi kwani saa hii? Tumeanza kuwa ni saa ngapi saa hizi? I have a clip when I get out sent to bishop. Niko na hiyo video ambayo nikiwa naenda kutumia askofu. And the prophets were saying. Manabii wakuu bwana walikuwa wanasema. This is demonic when we now start talking about time. Ni ya kimapepo tukianza kuzungumzia muda. It is demonic. Ya kimapepo. It's no longer godly. Si ya kiungu tena. Kama kuna mahali pa kukua ni hapa. Kama kuna mahali pa kukua ni hapa. Because hapa kuna mwenyewe anakuja. Maana hapa kuna mwenyewe anakuja. Mwenyewe anakuja. Mwenyewe anakuja. Tumeona viwete wakiinuka katika madhabahu zetu. Tumeona viwete wakiinuka katika madhabahu zetu. Tumeona vipofu wakiona. Tumeona vipofu wakiona. Let us move forward with fire. Tusonge mbele kwa moto. Because when we gather here. Maana tukusanyika hapa. Watu washajua. Watu washajua. Kuna madhabahu. Kuna madhabahu. Hata ukienda huko na kansa. Hata ukienda huko saratani. Ukiabudu tu. Ukiabudu tu. Hallelujah. Hallelujah. Wakisherekea tu. Sherekea tu. Praise the Lord. Wanasifiwe. Biblia inasema ya kwamba. Biblia inasema ya kwamba. Hata kama tunaonekana kama mateka. Hata kama tunaonekana kama mateka. Hata kama tumekataliwa. Hata kama tumekataliwa. Hata kama tunaonekana hatujapata kitu. Hata kama tunaonekana hatujapata kitu. Aliyeuawa. Kristo alipouawa. Alipokufa hapa. Biblia inasema. Biblia inasema. Alienda bure bila kitu. Alienda bure bila kitu. Lakini sasa sikia. Lakini sasa sikia. Here because he resurrected. Tuko hapo kwa sababu alifufuka. Hallelujah. Hallelujah. Let this day be the day of strength. Jumapili itakuwa ni siku ya nguvu. Knowing that when I come to church. Nikijua kwamba nikija kanisani. I'll be stronger. Nitakuwa na nguvu zaidi. I'll be healthier. Nitakuwa na afya zaidi. Hallelujah. Hallelujah. I'll be stronger. Nitakuwa na nguvu zaidi. Na nakwambia, wacha nikwambie usifikirie ni mchezo. Wacha nikwambie usifikirie ni mchezo. The devil is going to try and touch you. Shetani atajaribu na kuguse. But in Christ Jesus. Lakini katika Kristo Yesu. We are able to continue. Tunaweza kuendelea. Atuogopi kifo sasa. Atuogopi. Atuogopi sasa. Na mioyo safi.
Tutasimama tena. Tutasimama tena. Tutaishi tena. Tutaishi tena. Tutafufuka. Tutafufuka. You come scared. Unakuja umeogopa. Because your business is not working. Maana pesa yako haifanyi kazi. You don't come here and think of money. Usije hapo ukafikiria kuhusu pesa. We have gold and silver. Tunayo fedha na dhahabu. Waiting for us. Inatusubiria. Hallelujah. Hallelujah. Ata kama una nguo moja. Ata kama uko na nguo moja. The Bible says. Biblia inasema. The Israelites walked in the desert. Wa Israeli walitembea jangwani. And their shoes were not torn. Na viatu vyao havikuraruka. Unasikia baba? Unasikia baba? Ukikuja hapa. Ukikuja hapa. Uzee kando. Uzee kando. Moyo huu hauzeeki. Moyo hauzeeki. Baba ule utaona Bwana. Na ule utaona Bwana. Moyo utaona Bwana. Moyo utaona Bwana. Moyo hauzeeki. Moyo unaishi milele. Moyo unaishi milele. Sitahuzunika. Sitahuzunika. Sitasononeka. Sitasononeka. Nitamuishia Bwana. Nitamuishia Bwana. Najua mume wangu hajaokoka. Najua mume wangu hajaokoka. Lakini si shughuli yangu. Lakini si shughuli yangu. Najua sehemu yangu ni kuomba. Najua sehemu yangu ni kuomba. Lakini atendaye. Lakini atendaye. Anaishi milele. Anaishi milele. Wakati wake atakuja. Wakati wake atakuja. Najua watoto wangu. Najua watoto wangu. Hata wako Hata wako jela. Lakini aliyeniokoa. Lakini aliyeniokoa. Anajua kila watoto walitoka hii nyumba. Anajua. Kila watoto walitoka hii nyumba. Atawatoa. When I come here. Inapokuja hapa. I will come early. Nitakuja mapema. Sitakalia viti sijapanguza. Sitakalia viti sijapanguza. Nitakuja kupanguza. Nitakuja kupanguza. Sitaingia choo sikuosha. Sitaingia choo ambacho sikuosha. Kuosha. Nitaenda kuosha. Sitakaa sikuja mahali kupanguza. Sitakaa mahali ambapo sikupanguza. Kwa sehemu ya kupangusa. Itakuwa sehemu ya kupangusa. I am prepared the whole night. Nimejiandaa usiku wote. The day of the Lord. Siku ya Bwana. I come I'm happy. Nakuja nikiwa nimefurahi. Hey. Hey. Kila siku nakalia viti. Kila siku nakalia viti. Sijui ni nani alipangusa. Sijui nani alipangusa. Kumbe ni mama askofu. Kumbe ni mama askofu. Unakuja kukaa tu. Unakuja kukaa tu. Kabla usalimie huyo mama mwingine. Kabla usalimie mama mwingine. Akwambie vile mtoto wake ni mgonjwa. Akwambie vile mtoto wake ni mgonjwa. Akwambie vile biashara yake kupata kitu. Akwambie vile biashara kupata. Wewe umejaza pesa. Wewe umejaza pesa. Na kibeti home. Na kibeti unaenda nyumbani. When will you share your joy with another one? Ni lini utashiriki furaha yako na mwingine? When will you tell your strength in Jesus? Utaambia nini furaha nguvu zako? Share your strength with others. Na ushiriki nguvu zako na wengine. This is a place of joy. Hapa ni mahali pa furaha. Place of fellowship. Mahali pa ushirika. When you see your brothers. Unapoona ndugu zako. Let them be like you. Wacha wawe kama wewe. They have nothing they have eaten. Hawana kitu ambacho wamekula. You have to talk to them. Yapasa uzungumze nao. Women wana wa mama ati youth wakienda door to door nyinyi mnakaa tu vijana wakienda mlango kwa mlango nyinyi mnakaa tu na mashabati na masindikisha slowly slowly na wasindikiza pole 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 na merry-go-round na ile merry-go-round merry-go-round is satanic merry-go-round ni ya kishetani doesn't belong to Jesus haizio si ya Yesu wakina Maria wakuwa na merry-go-round wakina Maria wakuwa na merry-go-round wacha ni kuambie wacha ni kuambie walikuja na maziwa walikuja na maziwa wakakuja na mkate wakaja na mkate wakasema Yesu amekula leo wakasema Yesu amekula leo wanafunzi hawajakula na wanafunzi hawajakula wakamtengenezea chakula wakamtengenezea chakula Stop mixing with women who are prostitutes. Wacha kuchanganya wanawake ambao ni makahaba. Sorcerers. Wachawi. Catholics. Waaguzi wa Katoliki. Hata nataka ninunue vikombe. Nataka ninunue vikombe. Hata madirisha yangu nataka madirisha mpya. Hata madirisha yangu nataka kuwa madirisha mapya. Hata kitambaa imeingia merry-go-round. Kitambaa imeingia ile merry-go-round. Kikuyu mothers come out of that. Mama wa Kikuyu tokana kwa hiyo. Unashikana na watu hawajaokoka. Unashikana na watu hawajaokoka. Hallelujah. Hallelujah. Tell them the truth. Mwambie ukweli. Give your tithes. Peana fungu lako la kumi. And give your offerings. Na upeane sadaka yako. Support the ministry. Yegemeza huduma. And see if the Lord will not bless you. Na uone kama Bwana atakubariki. I am finishing the testimony. Namalizia ushuhuda. Najua shida yangu sijuangi masaa. Najua shida yangu sijuangi masaa. Kwa sababu nilikuwa na kansa. Maana nilikuwa na saratani. Nilikuwa hapo 6 feet. Ningekuwa chini kwa sita. I time vizuri. Na hivyo wanatumia muda wangu vizuri. Eh, najua ni kwa one day. Ndivyo najua. The queen of ka. Lakini huko chini ya waabudu Mungu. Lakini huko chini ya waabudu Mungu. Wako. Wako tu hivyo wamenyamaza. Huku chini ya waendi Sunday service. Huku chini ya waendi ibada ya Jumapili. Huku chini. Huku chini.
Hawakutana na wale wengine wasengenye hata pastor. Hawakutana na wale wengine hata wasengenye mchungaji kidogo. Ni mzuri tumsengenye hapa tu. Ni mzuri tumsengenye hapa tu. Ah, nemoshe. Hapa when we leave this place kitoka mahali hapa ukiingia huku chini ukiingia kwa kaburi hakuna hata kuinua mkono hakuna hata kuinua mkono na Biblia inasema hakuna ajuae uchungu wa kaburi hakuna ajuae uchungu wa kaburi that's why he raptured Elijah raptured Enoch ndio maana alimnyakua Enoch akamnyakua Elijah raptured Jesus akamnyakua Yesu and he's coming to rapture you na kuja kukunyakua wewe pia wachana kukaa unataka kwenda huko wachana kukaa unataka kwenda huko atunasikia mkristo pia alijinyonga tunasikia mkristo pia alijitia This is not read the Bible. Wenda usome Biblia. You read the Bible, go and evangelize. Usome Biblia, enda ufanye evangelist. Go to the hospital, go to Kenyatta. Enda kwa hospitali pale Kenyatta. Wana watu wana wamegonjeka. Wana vile watu ni wamegonjeka. Wana kama utajinyonga. Wana kama utajinyonga. Utashukuru unaishi. Utashukuru unaishi. As I finish up. Napo tamatisha. So what happened? Basi kilichofanyika. Is the two mightiest prophets. Ni kwamba manabii wawili wakuu sana. They called my sister. Wakaita dadangu. Through the secretary. Kupitia katibu. And they asked. Wakauliza. Which pastor is that? Ni mchungaji yupi huyo? Are you related to her? Je, mnahusiana mnahusika na yeye? Because when she left the Lord told the two prophets. Maana alipoondoka Bwana alimwambia manabii wakuu wawili. That is the elder sister of Bishop Janet. Huyu ni dada yake mkubwa wa Askofu Janet. So he called to confirm. Basi akapiga simu ilikuwa badhibitishe. Because the Lord told him this is the sister of Bishop Janet. Maana Bwana alimwambia huyu ni dada yake Askofu Janet. She is attached to you. Anahusika na yeye. She is a pastor. Ni mchungaji. Then he said, Lord, nikasema Bwana, if that's so, then heal her. Kama ni hivyo basi mponye. Tupikie Bwana Yesu makofi. Let us clap unto the Lord. So my sister came back. Kwa hivyo dadangu akarudi. She found me in the house. Kanipata katika nyumba. Then I was sleeping on the chair. Nilikuwa nalala katika kiti. Then she came and said, "Let's pray." Kisha akaja na akasema tuombe. And then she prayed. Kisha akaomba. Then she told me. Akaniambia. The two mightiest prophets have said. Manabii wawili wakuu sana wamesema. That God has fought your battle. Kwamba Mungu amepigana vita vyako. And she said it three times. Na akaisema mara tatu. When she said first time, I had something like electric thing pass through me. Aliposema mara ya kwanza nilisikia kitu kama umeme ikipita ndani mwangu. Then I said, "Hey, what is that?" Nikasema, "Eh, hiyo ni nini?" Then I had another round. When she said again, she said three times. Alisema mara again, she said, and then I had something do my heart. Aliposema tena nikasikia kitu ikifanya moyo wangu hivyo. It was three times. Ilikuwa mara tatu. Then I asked myself, kisha nikajiuliza what is that hiyo ni nini then she left kisha akaondoka let us sit down wacha tuketi so I could not eat kwa hivyo singeweza kula but I started now feeling like I can drink lakini nikaanza kusikia kwamba naweza kunywa kitu I can eat naweza kula until I was walking like this holding myself on the wall nilipokuwa natembea nilikuwa natembea hivi nikiegemea ukuta my children will help me then I would refuse but hold on the wall because I could not see properly watoto wangu wangenisaidia niweze kujiegemeza kwa ukuta maana singeona vizuri I started seeing and I started eating nikaanza kula nikaanza kuona then I told my children what is this kisha nikaambia watoto wangu hii ni nini then the two prophets again were going to Manabii Thanksgiving as at the ICM. Manabii wili wakuwa bwana walikuwa wanaenda kule ICM kwa bwana ibada shukrani. Kwa sababu unasikia aje said no much better. Kwa hivyo dadangu akanipigia simu akasema unasikia aje nikamwambia nimeboreka zaidi. Akasema wewe njoo. I said but I don't know if I will get a vehicle to go to the ICM. Nikasema sijui kama nitapata gari ya kwenda ICM. But I told her let me try. Lakini nikasema acha nijaribu. So when I woke up like this I had put my radio on Jesus Lord radio. Nilipoamka hivi nilikuwa nimefungulia kituo cha redio cha Yesu ni Bwana. So when I wanted to go to the bathroom I heard the two prophets pray. Basi nilikuwa nataka kwenda kwa bafu nikasikia manabii wakuu bwana wakiomba. I thanked God for the healed. Wakashukuru Bwana kwa wale walioponywa. And then they released another prayer again. So wakaachilia maombi mengine tena. So when I was going like this the radio was like here. Basi nilikuwa nilipoenda naenda hivi huyo dada alikuwa hapa. So I held on the door like this to listen the prayer. Radio ilikuwa pale nikaigemea hivi kusikiliza ombi. Then as he prayed I had something like some electrical shock. Kisha alipoomba nikasikia tena kitu kama nguvu za umeme. Then I wondered what is that? Nikashangaa hiyo ni nini?
Then again I listened, then I had something again almost strike me. Nikasikiliza nikasikia kana kwamba kitu kinanigonga kama umeme tena. I went and touched the radio. Nikaenda nikagusa radio. It was worse now, I could hear it in my hand. Sasa ilikuwa mbaya zaidi, ningesikia kwa mkono wangu. Then I just kept quiet and laid down. Kisha nikanyamaza tu nikapiga magoti chini. And something told me the Lord has healed you. Na kitu kikaniambia Bwana amekuponya. Lord has healed you. Bwana amekuponya. So nikaendelea tu kusema Lord thank you. Kwa hivyo nikaendelea tu kusema Bwana asante. So I couldn't go to the ICM. Singeenda ICM. And I want to tell you that it is changing very many people. Inabadilisha watu wengi sana. So I waited, I stayed for a week. And then they announced after almost 2 weeks. Nikasubiri. They announced for the meeting in Kisumu. Nikakaa nikasubiri apata juma moja, baada ya majuma mawili wakatangaza mkutano wa Kisumu. So I went to Kisumu. Basi nikaenda Kisumu. And before I went, I told my son who is also in the ministry, we went to the hospital. Lakini kabla nitwende nikaambia mwanangu ambaye yuko katika huduma ya Bwana pia twende hospitalini. I asked them to take the ultrasound, I take at least do the x-rays. Kisha nikamwambia wachukue x-ray na wafanye ultrasound. Then when they checked, they said this is like you had milestones in this kidney. Walipokuwa they are no longer there. Walipochunguza wakasema kwamba kulikuwa na shida katika figo lakini haziko tena. So I asked them. Basi nikawauliza. Can you give me a report? Je, mnaweza kunipa ripoti? So they wrote a report and said no queries cancer. Wakaandika wakasema ya kwamba through the ultrasound everything is okay. Ya kwamba vipimo vya ultrasound vinathibitisha kwamba kila kitu kiko sawa. So I took the papers to Kisumu. Basi nikachukua zile makaratasi Kisumu. So when I reached Kisumu, I wanted you have to give to the doctors before you reach the prophet. Nilipofika Kisumu wakasema kwamba napasa kumpa daktari kabla umfikie. So I went through other doctors. Nikapitia madaktari wengine. And they could not get what I'm trying to say. Na wangeweza kuelewa kile ambacho nilikuwa najaribu kusema. Dr. Kaguo. Nikaenda kwa daktari Kaguo. She said, no, you see, since it was MRI. Akasema kwa sababu ilikuwa MRI. We need a result from MRI again. Tunahitaji ule uchunguzi kutoka kwa MRI tena. But I'm feeling well. I said no. Akanikasema nasema vizuri, akasema hapana. He said no, we need the genuine report. Akasema hapana, tunataka ripoti ya kweli. That's how tough they are. The doctors don't take just stories. Hivyo ndivyo wakali walivyo, madaktari wachuki tu hadithi. But I stood there and then I asked myself. Nikasema pale kisha nikajiuliza mwenyewe. I am healed. Nimeponywa. And if I don't testify this, na nisiposhuhudia hii, this thing will come back. Kitu hiki kitarudi. So I talked to Dr. Rahab. Nikapelekea Daktari Rahab. Then Dr. Rahab told me, Daktari Rahab akaniambia, just wait. Subiri tu. Then she told me, let's go to Dr. Toromo. Akaniambia tuende kwa Daktari Toromo. And then Dr. Toromo said, Daktari Toromo akasema, since the doctor is saying the stone seems to have come out, maana daktari anasema kwamba yale mawe yametoka, let us put her on top. Wacha tumeke kwa drop. So wakanipandisha huko juu. Wakanipandisha kule juu. And there were very many people. Na walikuwa watu wengi sana. That had been healed. Ambao walikuwa wameponywa. So when I reached there, nilipofika pale, I don't know what happened. Sijui nini kilichofanyika. But I only woke up. Lakini niliamka tu. To realize that I was the last person being woken up to go. Kutambua kwamba mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuamka niende. So when I reached up there again, the Lord slammed me on top. Nilipofika pale tena, kumbe Bwana alinigusa. So I just on the chair that what I slept. Basi nilitambua kwamba nililala. So I didn't even give the testimony. Hata sikupeana ushuhuda. So what I did, kile nilichofanya, I came, nikaja. Then I went to the doctor now. Kisha nikaenda kwa daktari sasa. So they did the MRI, wakasema maybe it was a wrong diagnosis, we don't see what it was. Wakafanya MRI tena wakasema huenda ilikuwa uchunguzi mbaya, hatukuona kile kilichokuwa. So I returned the results to the two mightiest prophets. Basi nikarejesha zile yale matokeo kwa manabii wakuu wakuu sana wa Bwana. So I have been well from cancer. Basi nimeponywa kutokana na saratani. From 2012 up to today. Kutoka mwaka 2012 hadi leo hii. I bless the Lord. Ninambariki Bwana. I bless the Lord so much. Nambariki Bwana sana. I bless the Lord. Sasa imepona. Nambariki Bwana sana. Sasa imepona. Sasa imepona. Sasa imepona. Sasa imepona. Kansa imepona. Yesu. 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 Kansa imepona. Yesu.